Asante sana. Haya, tumepata vipi makofi ya viti jamani, makofi ya viti. Asante. Haya, papa. Kamau. Haya, twende kazi mtumishi. Asante. Kamau, sijui yuko wapi. Bwana asifiwe. Naomba kuna mtu huyu dada aende kwa roli pale. Watafute Kamau yuko, waende walete hiyo hema na bitimia. Haya. Kamau yuko kwa hiyo roli. Tatusaidia. Grace. Manu. Nisaidie Mike. Mike siko hapa. Bwana asifiwe. Wako wapi hawa kina Nancy? Nancy. Amen. Shida hapa guys ni na network. So tukihang, tuna end life alafu tunaanza tena. Tutakuwa na ibada. Sishangae mbona nalishinda nikitoka toka. Network yako strong. Inatutoa life yule tena tunarudi. Kwa so in case tutoke life, MC wao, tutarudi tena. Tuonane mapema, tujipange. Yule atakuwa MC kwa jamii. Tafadhali. Huyu ndugu atanisaidia hapo. Kwa sababu wewe uliongea saa zile, ukinisaidia tupate MC wa jamii, itakuwa vizuri. Tutampa dakika zile tunaweza kumpea ili atuongoze. Amen. Asante. One, two. One, two. Mutola, Mutola yuko wapi? Mutola. Omwami Yesu yachomibwe. Bwana Yesu asifiwe. Salamu za Ilagosa. Yani tushachoka hivyo. Ilagosa alikuwa mwimbaji, si ndio? Tena alikuwa anapenda kucheza sana. Baba Ibrahim njoo hapa. Nimekuona nimefurahi. Bwana asifiwe. Ilagosa alikuwa anapenda kucheza sana. Si mumeona video zake? Na mwisho lazima tucheze kidogo, si ndio? Tusifu tucheze kidogo. Tusiboeke sana, ni safari yetu wote. Si ndio? Tusimame tucheze kidogo. Papa wako napewe mic. Hallelujah. Bwana biyoko mko tayari. Watu wa biyoko mko tayari. Parambora bebe. Leiso. Mutola, Mutola, Mutola uko wapi? Ama kama niko na mtu anaweza kuja hapa kwa drums tafadhali. Akuje kwa saa hii. Sababu yule maya alikuwa anachezea ameenda. Ibrahim, Osborne. Zamani ulichezanga drums, kuje. Yeah.